Utakaribia kidogo. Juu hapa tuko kwa reaction. Cheki kwanza wewe. Haya, sawa sawa, standby camera. Wajua wa Kenya watatoa pesa. Yeah, hii season 2. Sawa. 1 2 3 action. Hapana, tunatafuta tu, weka sura lia bro, lia. Haya, tuende end. Karibia sura yake. End. Action. Wewe bana, wewe msanii mkubwa bana. Si act bana. Si nipeidia vile napakulia basi. Ni hivi. Kazi ni kuka. Kaka sauti ukanyonge. Nyonge sauti. Maji ni sahi. Ah, bado kwanza ashike character. Haya, tuende and action. Kazi ni kuamuka. Sina mali kwa kuenda. Piga punch. Sina life. Kai. Eh, kuna kitu nalaa. Nani kuna maji? Machozi. Eh, machozi. Piga. Take. Haya, sawa. Inakaa. Nimekuwa nikilia all this time. Haya, twende and action. Kazi ni kuamuka. Kutembea. Sina form. Eh. Haya, twende yongai tena. And. Haya, ifanye more. Twende ya mwisho. Haya, taja wale wase wali come through. Alinur, maze shukran, lakini ndiyo ndo ulinipe, haikutosha. Iyo 100k ulinipe, nililipo madeni. Haya, tuende kwa jalango. Ngoja, nikakopa madeni zingine, alafu nikafuliza. So happy acheza kaa wewe. Haya, yuko sawa jalango, utakauka maji. Haya, and action, ngoja, action. Sanitize. I'm not going to be able to do it. Inafaa kunitengeneze aje ndo. Kali. Sasa mention katrip ka akina kabu bonfire. I'm not asking for much. Hata kabu mimi ukanipeleka Mombasa. Msiwezi ma. Safari kwa muka nilipia fuliza. Hata Ruto mimi ukanitafutia kashamba mahali. Kali, alafu sasa waambie unataka nini, camera, my equipment, nini, action, ni character. Bro, camera. Mi nataka do. Light to in. Sami zimi nataka do. Ndawambia je camera. Waambia camera, tutayuza. Sawa. Haya, tuende, bado hizi action yako ndio unataka. Mimi ukani jenga na camera. Kama 10 hivi. I'm on a tripod and let me talk to a sour. Naumia kama msanii. Lakini, hii ni swala kuuliza, so nataka unijibu. Lakini sasa wewe ni msanii, reaction yako? Bado unalia sasa nimekuja kukuhoji. Lakini sasa wewe ni msanii mkubwa? Hivyo. Lakini sasa wewe ni msanii mkubwa, si unafaa uende audition bro, na audition ziko. Mimi. Zina kubwa kizangila niende audition na Wakenya wanaweza nipendo. Unajua walichanga 700k kwa show ya Jalas. Hiyo ni siku moja na siku hata nimewaambia prior. Sasa hii nitaanza kama campaign. Ikifika August nitakuwa na mato, nitarudi kulia kila mwezi kama mshahara. Cut.
Ikosa. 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 Ikosa.